Kampeni yetu ya usafi ni usafi unaoanza na wewe mwenyewe, kwenye eneo lako, kwenye nyumba yako, kwenye mtaa wako, eneo unalofanyia biashara. Kwa hiyo tunapokuja kwenye biashara, kwa mfano sokoni, tungependa kuona wanasoko wa pale wanasafisha soko lao. Kama hapa tumekuja na wafanya biashara, ujafungua biashara yako, fanya usafi. Na nyie ni mashahidi, tumesema saa 12 na nusu mpaka saa 3, lakini tumeweza kumaliza mapema na watu wanaendelea na shughuli zao. Leo hivi ni vibanda 20 vya mfano, na naamini sijaona vingine Tanzania nzima vitakuwa ni hivi hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa serikali ina nia gani. Tunakaa tunaumiza vichwa kuwalea mfanye biashara, na Mama Samia Suluhu Hassan anawajali na ametupa maelekezo ya kuhakikisha tunawalea na mnafanya biashara mazingira mazuri.